sisi tulikuwa hapa kotini ili kusikiza maamuzi ambayo yalikuwa yamepangwa na koti la mashamba la Thika kuhusiana na kesi ambayo tuliwasilisha kukataa ujenzi wa bwawa la Darugu tu hapo Gidhobokoni. Tumeambiwa ya kwamba ule uamuzi hauko tayari na tutapata maamuzi tarehe 4 Disemba mwaka huu. Sisi tuna imani na koti hili na tuna imani na hakimu jaji ambaye anafanya kesi hii, na tunaamini ya kwamba sisi tupo na ushindi kwa sababu yale mambo ambayo tumekuwa tukiyazungumzia ni ya ukweli na ni ya haki. Nataka kusema ya kwamba juzi Mheshimiwa Rais alikuwa Kamwangi, na kwa kuuliza kwake kwa umati huu, watu wa Gatundu North walimwambia ya kwamba hawataki bwawa la Darugu tu lijengwe. Manake tuna karimeno ile iko kwetu, karimeno tu, na tuna mambo mengi ambayo tumesimamisha ya kuonyesha kwamba hili bwawa halifai. Yale ambayo serikali na katiba imekuwa ikisema ya public participation, kuuliza wananchi maoni, kama serikali ingetuuliza kitambo, sisi tunajua, sisi ni wakazi wa mle Kiamboni, tungewaonyesha mahala ambapo damu inafaa kujengwa. Kuna mahali panaitwa pale Gatundu kidogo, Gatundu kusini, Gatundu yetu, Gatundu Road pale chini, kuna mahali pazuri, pana mito mizuri, panafaa kujengwa bawa, na hakuna mtu ambaye atafurushwa kutoka kwa hilo shamba kwa sababu hata hakuna mtu analima. Mimi naitwa Jane Wairimu Kango, na mimi wa huko kunasemekana ati tutaletewa demu Darugu tu. Kwa hivyo ndio tumekuja kotini, na tumeshukuru sana kwa serikali kwa sababu sisi tunakuja na tumeambia maneno ati sisi tutarudi hapa kwa koti tariki 4 Disemba. Hata kama ni kesho, kesho kutwa, tuambie tukuje, sisi tunaweza kuja kwa sababu sisi hatutaki demu. Tunatolewa hapo kwetu, tuende wapi? Na hapo ndio tuliwachwa na wasasi wetu, wakatupatia mashamba hapo. Kwa hivyo tukitoka hapo tutaenda wapi? Ukambani yao tutaenda kule watu wanapigwa kila siku. Sisi hatutaki demu. Tunashukuru kwa sababu hiyo koti inaenda mzuri. Hata tukiambia, tumeambia tutarudi hapa Disemba 4. Hata kama tutaambia turudi tena Disemba 5, sisi tutaendelea kwa sababu tunataka kukaa hapo kwetu. Kwa hivyo koti inatupeleka vizuri. Mimi ni mmoja wa wale wameadhiriwa na demu. Hata kwa ile plans walileta watu ya azi, shamba yangu ndio ya kwanza. Kwa hivyo ile ukuta ya demu inaonekana itakuwa kwangu, alafu irudi nyuma. Alafu tukararamika, na kutoka hapo ndio tumekuja kotini kuona na koti iamue vile mambo hiyo itaikuwa. Kwa hivyo hatuna shida na serikali, tunataka wajenge demu, lakini sio hiyo ya Darugu tu. Pengine pale ingine yote tumekubali na hatuna shida na hawa. Sisi tunafurahishwa na koti. Koti hajafifinya jizi. Wako watu wanaonekana wanaendelea vizuri. Vile wanatuambia, tumekwisha kuwa tukiwakubaliana na hawa.